Kwani bwana huyu kaniuzia nini huyu? Mimi kukasirika mambo kama haya. Hivyo kwani mimi na nini sasa? Kile kitu changu kubuma tu. Bwana Nkei. Samahani bwana wewe. Maana mimi kila siku matatizo tu. Juzi tu kuinunua kompyuta hii. Niko dukani pale kaisetiseti naiona inafanya kila kitu. Lakini tangu juzi mimi nakukulika ndani tu nikasema mbona yangu mimi kati? Nikasema siombe msaada mwanaume kufaiti. Lakini siku zinaenda tu dhamana yenyewe itaisha. Bora kuomba potu. Hivi kweli nzima hii? Kompyuta mzima hii. Tatizo wewe hauna kitu kinaitwa driver. Hiyo mouse yako hapo unakuonyesha hapo panahitaji driver ili ifanye kazi vizuri. Kwa ndio tatizo lilokuwa nalo. Yaani hapo keka driver umemaliza. Nilijua tu kama utaelewa hivyo wako umesema na kompyuta. Maana siku ile flash yangu kubuma pale. Sekunde tu unaniambia bwana wewe nitefesa hiyo. Hiyo nitefesa hiyo. Flash nzima. Kweli duniani kila mtu ana jambo lake. Makonde kaa kimya, maneno mengi hayahitajiki. Okay, somo la leo li hapo. Driver inaweza kuleta matatizo gani kwenye kompyuta? Kwanza driver nini? Na kuna madhara gani driver inapokuwa imekosekana kwenye kompyuta yako? Hasa kwa watu ambao wanatumia laptop. Kuna kipindi internet huipati. Lakini pia wewe ni fundi. Wapi unaweza kupata driver za bure basi na kutoa hata senti 5? Ndio somo letu. Unajua tatizo halijaisha? Angalia. Rangi imechange eti. Ni tatizo la driver. Njoo tusolve. Okay, mimi nitaitoa hii sasa hivi hatuna kazi nayo. Nitamwambia bwana hii close. Tumeconnect vipi simu, kompyuta na vitu mbalimbali? Somo hili hapo. Lakini pili, nilichokifanya mimi hapa tutaandaa somo lake. So mimi hapa nimeconnect kompyuta na simu pia. Kamera ina record lakini kamera huko haichukui kitu. Kompyuta ndio ina record. How? Tutasoma kumbe. Mimi nitakata hii nitamwambia asante. Yes, nitatumia hii. Hii ndio kompyuta yetu na ina tatizo la driver. Driver imekosekana. Na driver nini? Kuna driver zaidi ya moja. Kwanza, driver mouse. Pili, driver ya graphic. Kuliona pale imeleta ile rangi kwa sababu ya nini? Kwa sababu driver zake si zile zenyewe. Na kwenye mouse kama unavyoona siwezi kukata hapa. Siwezi kukata, angalia. Ili nikate lazima nibonyeze. Lakini Makonda anasema mbona wenzie laptop wanatumia kigusa tu imejibu eti. Njoo tuangalie namna gani tuna solve tatizo. Kwanza driver nini? Kifupi tulizungumzia driver nini ndani ya nusu saa. Somo refu eti. Tazama somo hili hapo kama unataka kujifunza zaidi. Kiufupi ni kwamba driver ni mfano wa translator, ni mfasiri ambaye anafanya kazi ya kufasiri code kutoka kwenye hardware kwenda kwenye software na kutoka kwenye software kwenda kwenye hardware. Ndio nini? Driver ni mtu wa kati ya hardware na software. Mwingine elewe. Unapo double click katika kompyuta yako, yani kwa mfano mimi hapa nikifungua folder, nikabonyeza hapa naambia bwana nikatie kitu ambacho kinatuma kodi kuja hapa kwenye kompyuta na kukata ile folder ni software. Lakini hapo unapobonyeza ni hardware sababu iko ni kifaa. Sasa anayeunganisha hapo kati ya wewe na kompyuta, kati ya software na hardware ni driver. Tumemaliza, umeelewa eti? Twende kitu kingine. Napata wapi driver bure pasina mlolongo mzunguko nenda kule rudi huku? Kuna kipindi unaingia kwenye mtandao Google, unaandika nataka driver, mtu anakuambia bwana download driver yako hapa, ukidownload anakushia program, ukishusha na scan program zako zote, kompyuta yako yote, anakuambia kuna drivers hapa zimekosekana, unapata moyo, install, anakuambia lipia hapo, usifanye mjanja. Natamani upigane eti. Siku moja mimi nilitamani nianze kufikiria kuhaki, lakini nikasema no. Sio dawa. Njoo tuangalie. Njoo hapa. Ingia Firefox kama kawaida. Mimi nitafungua Firefox, ni mtandao ambao au ni browser ambao mimi naitumia sana. Wewe utatumia browser yako unaitaka.
Hapa andika kitu kinaitwa driver pack. Tunataka tufanyaje? Tutoe tatizo ambalo linasababisha hii kompyuta hapa sasa hivi nikibonyeza hapa ifanye kazi, umeona? Na nikija hapa ifanye kazi. Lakini kompyuta ni mzima, sasa kwa nini? Kompyuta ni mpya hii. Njoo hapa andika driver solution. Na hii kweli ni solution. Driver solution ni mtandao wa bure au ni sehemu ya bure au ni huduma ya bure ambayo inakupa driver za kompyuta yote muda wote, tena pasina hata senti 5. Mimi nawakubali na ni huduma ya bure milele. Na hata kama uko mbele kama utakuja utabadilika, basi na sisi tutatengeneza mtandao mfano wake, utafanya kazi hiyo hiyo. Okay, utakuja hapa mwambie install driver. Hapo umeona? Mwambie install driver. Pap. Ikishakuja hapa ifungue hii program ambayo imeshuka hapa sasa hivi. Ifungue hii program. Nitaifungua. Mwambie okay. Ukija hapa mwambie start installation. Anafanya nini? Anaangalia program zako kama ni driver kama nini, ili baadaye kuambia nini ambacho kinahitajika kushushwa. Mwambie okay, atakuletea swali, mwambie yes. Hii sauti kama uitaki, kama sauti uitaki izime hapa, mimi nimezima. Njoo hapa mwambie start installation, atakutafutia driver ambazo zimekosekana na atazishusha. Hapo unashusha full package. Kama utaki full package utasema something else, maana yake utachagua mwenyewe. Au utachagua advanced, atakuonyeshia. Ataanza kushusha, utaisubiria. Kama una driver nyingi zimekosekana, maana yake itachukua muda mrefu. Tatizo ni kwamba anaposhusha hapa kasoro ni moja tu, anakushushia na program zingine kibao hazina faida zote program zingine ambazo anazishusha. Kama utakuta kuna option ya advanced, ingia kwenye advanced ili uwe na uwezo wa kufanyaje? Uwe na uwezo wa kushusha unachotaka mwenyewe badala kwa yeye anakushushia vitu sivyoeleweka. Lakini pia sio tatizo, mwache ashushe, baadaye toa kila kitu ambacho wewe ukihitaji baada ya kumaliza. Okay. Hizi ni driver ambazo atazishusha. Kwa atashusha driver ya sound card, atashusha driver za sauti, kioo, chip mbalimbali, lakini pia atashusha driver za nini? Za mouse na controller. Anaelekea kumaliza. Mwambie restart. Kazi yetu imeisha, njoo tuangalie inajibu. Angalia mimi nafungua Windows. Imefunguka. Nikija hapa nikabonyeza, unakuta kidole changu kinatembea kwenye mouse, ndio? Pap. Imejibu eti. Mwanzoni ilikuwa ikikaa nikigusa hapa, baada ya muda nikigusa kioo kinatibuka. Sasa hivi kioo hakitibuki. Kwa nini? Kwa sababu tumeupdate driver. Nadhani utakuwa umejifunza. Una swali lolote comment huko chini. Hii ni NK. Kuna kozi zinaendelea. Unataka kuimarika zaidi? Jaza form. Iko chini ya kila video ambayo tunaiweka. Maana kuna watu wanapata tabu kuifika fomu yetu. Angalia kitu muhimu. Inawezekana kuna driver umeishusha, ukakuta kuna driver umefanya, lakini unakuta kama bado kuna vitu havifanyi kazi vizuri. Tembelea mtandao wa kompyuta husika. Yaani kama ni HP wao wana sehemu ya driver. Download bure, hamna haja kudownload program zisizoeleweka. Kama sijui LENOVO wana sehemu zao za driver. Kama sijui DELL wana sehemu zao za driver. Tembelea mitandao yao rasmi, watakubia driver za vifaa vyao rasmi. Umenipata? Kama itakuwa umekuja hapa pia umekosa baadhi ya driver, kwa sababu inatokea kuna baadhi ya vifaa vinakuwa ni vipya zaidi, kwa sababu wao lazima wapate driver zake alafu baadaye ndio waje waziweke.